Mwokozi wa maisha yangu amenilinda amenionekana. Ningependa tuende katika kitabu cha Isaya 60. Isaya 60 verse 1. Ningependa kusoma mwenye pada. Nasoma Isaya 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Vile nakuambia kwamba ni wakati wako kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wako kulala tena, ni wakati wako kuamka. Uondoke ndio kaeneze neno Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utakapolala hapo, kuna watu wako mahali wamengoja kupewa neno la Bwana. Ni wakati wako kume keti hapo, uamke uende kaeneze injili. Bwana Yesu asifiwe. Twendelee. Wetu wa pili. Maana tazama, giza itaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Yesu asifiwe. Utakapoondoka kwenda kueneza neno la Bwana, Bwana atakueneza, atakupea mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mataifa yana giza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na jukumu la kwenda kutoa giza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yale mataifa atakuona. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuona yataona nuru juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako umeketi pale dada, ni wakati wako ndugu wa kuamka kwenda kueneza injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili mataifa ambayo hayamjui Bwana Yesu asifiwe yatapata kumjua Bwana. Bwana Yesu. Biblia inasema watu wangu wapotea sababu hawana nuru. Watu wa Mungu hupotea maana hawana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ile hekima ukiwapa hawatapotea. Asifiwe. Wakifanya makosa utapanishwa, ndo utapanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Askofu ako hapa kutupea hekima. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokosea si yeye atapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utapigwa maana ulikuwa hekima, si ndio? Maana aliamka kuenda kupeana neno. Bwana Yesu asifiwe. Aliamka akaenda kaangaze katika kanisa la Jehovah Power. Alitumwa aangaze katika mji wa Naivasha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo askofu alitumwa kaangaze. Ndivyo vile Biblia inakuambia, amka uende kaangaze. Amka uende kaangaze kiroho. Amka uende kaangaze. Bwana Yesu asifiwe. Na si waangaze Naivasha. Bwana Yesu asifiwe. Enda waangaze mbali na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Enda waangaze kwa watu wa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiangaza hapa Naivasha kwa watu wa kujua, hakuna kutitikia. Bwana Yesu asifiwe. Enda kwa watu ambao hawamjui Bwana, watu ambao wangependa kumjua Bwana, watu ambao wangependa kutaka kujua huyu Bwana ni yupi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inatuambia amka uende uangaze, maana mwangaze uko juu yako. Bwana amekupea mwangaza, uende ukaangaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki.